na hivyo nitakuwa na imani na mheshimiwa William Samoei Ruto. Nje ya Raila nilikuwa mpole mtu wa namba moja. Lendikiri mheshimiwa kisikia ni mzuri sana. Njesi ya Raila namba moja alikuwa ni mpolo mtaburi katika Meru community. Hakuna maana siku Kanyanga. Na ndipo mimi niamweti ya kwamba Raila Amolo Odinga, kama wewe ni mwanaume Kanyanga Meru town, kama wewe ni mwanaume Kanyanga Gembe, kama wewe ni mwanaume Kanyanga Tiganya, mpolo mtaburi ile rungu alikuwa anaaka kando, nimeitoa, nitakuuma, nitakuranua, nitafanya kila kitu. Na kwa hivyo wananchi wapendwa, sisi tunasema kwa mheshimiwa